pia wageni watano wa Mheshimiwa Miraji Mtaturu ambao ni wadau wa masumbwi kutoka jijini Dar es Salaam, na hawa wameambatana na ndugu Halim Halid Said maarufu kama Mandonga. Mheshimiwa Bunge, hawa ni wadau wa masumbwi kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini sasa hebu Mandonga asimame. Haya, asante sana. Asanteni sana Mheshimiwa Bunge. Karibu sana bungeni, umezitangaza sana vizuri ngumi ama masumbwi. Kwa hiyo tunakupongeza sana, lakini pia umeitangaza vizuri nchi yetu, tunakupongeza sana. Unaweza kuketi. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni wengine wa waheshimiwa wabunge mbalimbali. Tunao wageni nane wa Mheshimiwa mhandisi Andrea Kundo, naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ambao ni waheshimiwa madiwani na maafisa kutoka jimboni Bariadi mkoa wa Simiyu. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Tunao wageni saba wa Mheshimiwa Hamza Hamis ambaye ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ambao ni madiwani kutoka jimbo la Uzini wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wageni 22 wa Mheshimiwa Almasi Maige ambao ni wenye viti wa UVCCM kata ya Uyui, wenye viti wa UVCCM kata Uyui jimbo la Tabora Kaskazini. Karibuni sana. Tunao wageni 21 wa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya ambao ni wachezaji na viongozi wa timu ya mpira ya wanawake ya Bunda Queens, na ni washindi wa ligi daraja la kwanza na wamefuzu kucheza ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara 2023-2024 kutoka Bunda mkoani Mara. Karibuni sana. Karibuni sana. Changamoto tu iliyopo ni kwamba Mheshimiwa Esther Bulaya ameacha kucheza netball siku hizi hapa bungeni. Aya, asanteni sana. Lakini wapo pia wageni 23 wa Mheshimiwa Abubakar Asenga ambao ni washiriki wa shindano la urembo kanda ya Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana. Haya, wapo wageni wawili wa Mheshimiwa Furaha Matondo ambao ni ndugu zake kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Hawa Mchafu ambao ni wajumbe wa baraza la wazazi kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, na hawa ni ndugu Abubakar Nombo na ndugu Luli Nyororo. Karibuni sana. Tunao mgeni wa Mheshimiwa Anastasia Wambura ambaye ni meneja wa Sido kutoka jijini Dodoma, huyu ni ndugu Twaha Swed. Karibu sana. Wapo wageni watatu wa Mheshimiwa Mwita Getere ambao ni madiwani kutoka Bunda mkoa wa Mara. Karibuni sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Dr. Medad Kalemani ambao ni madiwani kutoka jimbo la Chato mkoa wa Geita. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Emmanuel Chereani ambao ni madiwani, ndugu Doa Limbu makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Ushetu, na ndugu Kura Shoto diwani wa kata ya Bukome. Karibuni sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Usipondeza ambao ni viongozi kutoka jimboni kwake Zanzibar. Karibuni sana.